Mtazamaji, naibu wa gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi amemwonya kinara wa Wiper Dr. Stephen Kalonzo Musyoka asihudhurie maandamano ya Raila Amolo Odinga ambayo yataanza siku tatu kuanzia siku hii ya leo. Mtazamaji, kulingana na naibu wa gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi, anasema kwamba Kalonzo Musyoka afanye jinsi ambavyo alifanya mwaka 2017 wakati Raila Odinga alitangaza kujiapisha na Kalonzo Musyoka akakosa kuhudhuria. Sasa kulingana na Francis Mwangangi, anasema kwamba Kalonzo Musyoka asihudhurie maandamano ya Raila Odinga ambayo anayapanga kuanzia siku tatu siku 14 ambazo alipea serikali zikiisha. Kwa hivyo Kalonzo Musyoka sijaribu kuhudhuria maandamano ya Raila Odinga. Kulingana na Francis Mwangangi, anasema kwamba Kalonzo Musyoka ni moja kati ya viongozi ambao wana nafasi nzuri ya kusimama katika kiti cha urais mwaka 2027, lakini kama anaendelea kujihusisha na maandamano ya Raila Odinga atakuwa anapoteza hiyo nafasi. Kwa hivyo anamtaka yeye atulie tu nyumbani na asijaribu kuenda kwa hiyo maandamano ya Raila Amolo Odinga.